Wezi wawili wa dhahabu walibaini dhahabu zimefichwa chini ya ardhi. Mwizi wa kwanza akamshusha mwenzake wa pili, lakini alipokuwa juu akafikiria kwamba nitamwambia afunge dhahabu kisha nizivute juu na nimwache huko chini. Akamwambia, bwana, nimemaliza kujaza. Wa juu akamwambia mwenzake, basi funga kwanza mzigo. Lakini yule wa chini akabaini huyu bwana anataka kunisaliti, akatumia ujanja, akaingia ndani ya mfuko wa dhahabu kisha akaufunga. Huyu bwana akavuta na kuamini kwamba mzigo huu una dhahabu nyingi. Alikimbia akiamini mwenzake amemwacha ndani ya shimo. Lakini baada ya muda akiwa katikati ya msitu, mwenzake alipiga kelele kwenye mfuko na kisha akatoka na kumwambia, kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Akamwambia, bwana, naomba unisamehe. Basi wakakubaliana wapumzike kisha kesho asubuhi waendelee na safari. Lakini huyu bwana hakumsamehe mwenzake, akazinduka haraka asubuhi na kuchukua mzigo na kukimbia nao. Mwenzake alipokuja kuzinduka, mwizi wa pili akabaini amesalitiwa tena. Akaanza kumtafuta huyu bwana ndani ya msitu, akatembea umbali mrefu na mwisho akafanikiwa kumkuta kabla hajafika mbali. Naye akamwomba msamaha na kumwambia, nisamehe bwana, hebu tupumzike kidogo kisha tuendelee na safari, tusisalitiane tena. Lakini ukweli huyu bwana hakumsamehe mwenzake, naye akaamua kuamka, akamwekea jiwe ili aegamie kisha akaondoka na mzigo wa dhahabu mpaka nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake akamwambia mke wake, zihifadhi dhahabu hizi kisha mimi unifukie, na pindi atakapokuja rafiki yangu mwambie mimi nimefariki na uigize kama vile kuna msiba. Basi mkewe akawasha mishumaa na kuanza kulia kama kuna msiba. Huyu bwana porini alipokuja kuamka alibaini amesalitiwa tena. Alikimbia mpaka nyumbani kwa huyu bwana, akamkuta mkewe analia msiba. Akamwambia, usinitanie, ile ni mali, nionyeshe alipozikwa. Alipofika hapo alichukua jembe na kuanza kufukua. Huyu bwana chini ya kaburi akaamini sasa sina bahati. Ingawa alifukiwa kwa mchanga mwembamba ili kuruhusu aweze kupumua, huyu bwana alianza kuponda ponda sehemu ya kaburi na mwisho akamtoa. Ungekuwa ni wewe ungemfanya nini huyu rafiki yako? Kumbuka na wewe ulimsaliti mwana. Mimi naitwa Makaveli.